Na unajua wanasema kwamba kuna gari unaingia na kuna gari unapanda. Kama gari ya kuingia ni kama gani? Ni kama Probox. Tena Probox. Mbona una gari ndogo ndogo? Okay, sawa. Lakini kuna V8, V8, Range Rover. Range Rover? Yes. That is for Luo and above. Hizo unapanda. Unapanda. Okay. Na unaingia unaingia in style. You don't joke. One time. Sika kifungua Range Rover. DJ nipe kitu. Nipe kitu madija kijiji. Nipeleke Kisumu. Nipeleke Kisumu DJ. Ni sawa, ni sawa. Isa wakati anaitafuta. Karibu sana MC, MC Japhe Mwaze. Asante bro. And kwa mtu ambaye labda for the very first time ndo nakutizama sasa hivi. In layman's language, au sio? Yes. MC. Are you a cousin to the president? Yes, I am. Actually, president is my uncle. Kweli? Yeah. Unatokea Sugoi? Hapana. Sugoi ndo nyumbani, sitokee Sugoi. Sugoi ndo nyumbani. Wewe maka nasema usoge nyuma kidogo. Hapo sawa. Okay. Sugoi ndo home. President. Unajua angalia, tusandike na mate na wino upo. Namba tuanze na yule dota wa president yule. Anaitwa nani? Shalin. Namba Shalin uko na? Unataka nani? Shalin ama unataka ya June? Unataka nani? Shaline. Ama munataka ya Nick ama munataka ya George? Ngoja, munataka ya nani? Ukinangalia mimi nataka ya Nick ama ya George. Ah, uliza swali bro. Shalin. Unataka namba ya Shalin? Utawezana bro? Ule ni mtoto mkristo, amelelewa katika yani ile... Mimi pia nampenda Kristo bro. Mimi pia nampenda Yesu na ni mwokozi wa maisha yangu. Hapana bro. Ai wewe, ai hapana. Recho atakukataa. Recho atakukataa. Wewe hata hii nywele, Recho atakataa hii. So ile kiukweli kabisa you are a cousin to the president. Yes, I am. No, he's my uncle. I'm not his cousin. I'm actually he's my uncle. When come a niece to the president. Exactly. Anaitwa MC Japhe by the way huwa ako ndani ya Berure FM. Yeah, man. Kila siku ya wiki. Kuanzia saa 12 mpaka saa 4. The party SFC baadaye tumejuana na yeye mbaya. Bro unijua jamaa naona kama tumeanza saa hii. Tumetoka mbali na huyu jamaa. Na sio rongai, mmetoka mbali na sio rongai. Bro unachoma. Unachoma bro. Miongoni mwa wale my first friends ambao nilipatana nao Nairobi, nilipokuja Nairobi. Tunaongea the year 2014. Alikuwa MC Japhe. Maisha akaja akatuchanganya, tukatopoteleana, alafu bado tukaja tukapatana kwa kampuni. Sasa mimi nauliza, yeye Ankoni president. Wewe kwenye familia yako labda ule ukoo wako ukiangalia mwenye amesonga sana anafanya kazi Saudi. Bro, shida ilitokea wapi? ni lana ya familia. Jeff. Hey bro. Kwani amkuweza kuambia anko ile majani? Yeah. Ile majani bado haijakuwa ile. Ile ni matawi ya kanisa. Ai, kanisa gani? Rais amevaa shati imechorwa. Imechorwa nini? Imechorwa nini? Maua ya Wajakoya, maua ya Jamaica. Nani alikuwa ni nini na mimi? Rais ameokoka. Wewe umelelewa kanisa ipi? AIC ama ni Muislamu? Wewe ni Muislamu pia? Mimi ni Muislamu pia. Mimi ni Mkristo. Okay. Yes. Sasa kule AIC, kule ambako tumelelewa. Yes. AIC, AGC, Deliverance, kunele zote zile kanisa zote mbali mbali. Sisi ambao tumelelewa katika njia ya Kikristo tunapanda maua kando ya kanisa. Ndio. Na ile ambayo uliona katika shati ya rais. Yes. Ni maua ya AIC Sugoi. Hiyo ndo mliona. Inaitwaje ile hiyo mmea? Inaitwaje? Hiyo maua inaitwa kuna rose, kuna water lilies, kuna water lilies, kuna amicals, kuna dingles. Yes. Ile inaitwaje? Inaitwa bubble. Inaitwa maua ya bubble. Maua bubble. Yeah. Ni maua ya bubble ya AIC. Nilikuwa nadhani ni strategy. Ilipandwa na youth ya HEC. Yes. Oh my god. Sasa, yes. Kwa mtu ambaye labda anahitaji MCing services kwako sasa. Yeah. Asa hivi ile wageniitwaje ile buize homeboy ile nini ni ile price ile lakini there is a term for it. Inaitwa nini mnataka quotation? Quotation. What's your quotation? Hey bro, saa hii unajua tuko kwa serikali. MC nikikuja kama mtawezana.
Yes, you are a very good MC. Sana, bei ya Nairobi ni tofauti na bei ya Eldoret, Mombasa, Kisumu, Kericho. So ina depend na region. Ina depend. Kwa sababu unajua mimi ni multicultural MC. Mimi ndapiga shughuli zote za Kikisi, Kikuyu, Kikale, Kikamba zote. By the way, is multilingual. Multilingual. Akona character karibu kama 3-4. Ndio hiyo bro. Unajua kuongea lugha ngapi? Kama Kijaluo, Kikale, Kiluya. Ngoja. Unajua ngapi? Kiluya tumefika ngapi? Tumefika kama 4 ama 5. Tuanze na gani ambayo utaongea? Unataka gani? Kiluya, tuanze na Kiluya. Kiluya. Welcome home KTN. Welcome home nyumbani. Na gorochinje ni bandu bose manokurusia bandu baka kameka muko area. Aya, gani nyingine amesema najua? Anasema Kijaluo. Kijaluo tuna Kijaluo. Kijaluo anguma thimi. Hey, awatho. Hey. Welcome home. Welcome home. Kuja nyumbani KTN. Tuko nyumbani hapa ni KTN and wa Kisumu. Muko namna Muko shao. Kisapere niko shuo na juu. Kisapere ado wa nyumba mweha. Ukagatia jeta guo MC Japhe. Ati, unajua umaisikia msapere akisoma news. Za kisapere. Unajua anatulia hivi. Unajua ni kama ameketi namna hii. Okay. Alafu amekauzi, amekausha kidogo. Jetagua maguta jetagua maina wa Forori. Modogoria wa Forori jetagua Uru Mwaigai wa Kenyatta. Jegutana na President wa iji ya daifa Modogoria Uru William Ruto. Ni kama mekausha. Hapo umesema nini hapo? Nimesema Uru Kenyatta alikutana na William Ruto. Lini? Lini? Online. Oh. Hey, okay. Yeah. Kisomali labda. Kisomali? Labda kiwaria. Kwani ile kama kitu hapo bahali yake. Kuna bahali na pa kufika ndani sasa. Yeah. Sawa. Anyway katika M6 services sawa yes. Labda MC Japhe. Yo bro. The least ushai kuwa paid kabisa. Ushai kuwa paid. The least nimelipwa ni 1000. 1000. Hey, yeah. Taje huyo customer. Ni aswe. Wewe. No names bro. Nilipo deposit ya 500 in a petrol station. 500 deposit. I say. Then nikamalizo 500. Na kwa MC kwa masaa mangapi? Alibagain na mrembo alikuwa anatoka Kilifi. Ah, alikuwa mrembo tena? Bro. Ndio maana ulikubali hotao basi. Ilikuwa ya kwanza ndio matarishi kimwanzo mwanzo bro. Sasa ehe. Nikaambiwa deposit ni 500. Okay. 500 nyingine ile ukimaliza event. Nikakunja nayo na yule. Ulikuwa Rusia wapi unasema? Asta sema ndio. Hayo nzuri. Yes. The highest labda ushalipwa. Bro. Nimelipwa pesa lakini. The highest. Tunajua umelipwa pesa. Nimelipwa kama 500. 500,000? Yes. Ai. Kuna watu kuna pesa huko nje. So cheap. Ilikuwa wapi? Ilikuwa Nairobi tu. Nairobi hapa. Nairobi. Kwa lipwa so 5. Yeah. Lakini ukai 500 ulifanya nini hiyo pesa? Ama ilikuwa ni baby shower? Wewe nakaje? Kwani ilikuwa ni baby shower? Maana excuse you people go all out kama baby shower na nini? Bro, unajua Kenya sasa hivi acha nikwambie hakuna MC hata sasa hivi kwa harusi. Kwa harusi I think I'm the first person kulipwa hiyo pesa. Sure. Kuna mtu atanichomea huko nje sasa hivi. Lakini hakuna mtu anaweza kuwa amelipwa hiyo pesa kufanya harusi. Tumbili alikuwa hapa last week and Tumbili is also a content creator and / MC. Yeah. Na akasema monthly yeye upata kama 600 hivi. Monthly? Kwa yani ile accumulate nini na nini 600 hivi. Kwani siku hizo umeanza kuhost wanyama? Ringa penda kama kuna solo lote kwa MC yo. Ni
Nikuwa nikulize swali moja raisi sana. Yeah. Nasingependa utudanganye. Yeah, bro. The president, eh? Yes. His excellency. The president. William Ruto. Samuel, doctor. Doctari. Alianza kuwa nkoli yako akiwa MP, akiwa deputy president, ama akiwa president. Alianza kuwa nkoli yako lini? Akiwa mwanakwaya wa AGC. Ah, that's a good answer. That's a good answer. AGC wapi? Sugoi nyumbani. Eh, sugoi nyumbani. Sasa huyo ni yako leo kuzaliwa ama ni yako leo kanisani? Ni wa kuzaliwa. Oh. Eh. Kabisa. Safi. Kabisa. Safi. Hilo ndo swali langu. Ndio hiyo. MC Jeffa, mimi nakutazama hii kamera hapa mzee. Ongea na watu wako kama they need MC services na pia vile vile social media platforms, take it away. Yani kabla hata malize MC Jaffe, okay. Yo bro. Waambie bana umesema the highest ni 100k ushalipwa tao. Hapana, the list. Unakumbuka tukilipwa 20 bob. Bro, huyu jamaa tumetoka mbali na yeye huyu jamaa. Kuna enzi yani tumelemewa na huyu jamaa yani. Uh-huh. Wewe ulikuwa umelemewa, mimi nilikuwa nakuona. Ah, uko na kitu. Bro, nikakurulia mahindi ya 20. Ah, tena. Bro, lakini umetoka huyu jamaa umetoka mbali. Wewe. Ongea na watu nyumbani. Ukitoka guys, I go by the name MC Japhe, a multicultural MC. Niko hapa KTN Live. What's and of course, niko hapa Berure FM, of course, from 6 to 10 p.m. 10 a.m. and 10 p.m. A.m. in the morning. Nanasema asante sana, your multicultural MC that got you covered. It's about to go multicultural. It's about to go Kisi. What do I Kisi?